nimekuja kupiga kura hapa township. Nimekuta bado watu wajapanga laini na sijui ni shida gani niwazuia. Lakini natumaini tunapiga kura na amani yenye haina shida. Tuna watu furikanga wanajaa hapa wanajaza laini lakini sijui leo ni shida gani. Mamia chama ya UDA as a clerk Bisil Township polling station. Tulikuja hapa saa 11 tukakuta kituo boxes hazijafika kwa sababu kulikuwa na challenges ya magari. Tukakaa mpaka kitu saa 1. Tukaenda huko juu tukaenda kuleta police station, tukaenda kuleta polisi sisi wenyewe. Sasa tukakuja hapa tukakuta watu wengine wakarudi, alafu we have challenges. Challenge ya kwanza, watu wanaishi porini na hakuna mafuta. So leo ndio tulikuwa na primaries na at least tunaelekea tunaendelea vizuri, but we had a lot of challenges. One being a distance ya our voters, wanatoka wengi wao wanatoka huko porini, alafu pia tuko na shida ya mafuta at the process in the moment. So tunaona mtu kitambafike huku, the transport is a lot of a problem.